afisa wa la wazee ya Lamu County, tunatoa wito kwa wananchi wa Lamu County wajitokeze kwa wingi ili kuweza kufikia kwenye hesabu ya census. Hii ndio ambayo inatupatia sisi nafasi ya kuweza kupata hisia yetu au fungu letu kutoka kwa serikali. Ule wingi wetu ndio fungu letu, kwa hivyo tujitokeze kwa wingi kuweza kuhesabiwa wakati wa sensa. Nafikisha wanajamii wote wa Lamu, wakaaji wa maeneo ya Lamu na wale wakaazi wa maeneo ya Lamu lakini bako maeneo mengine hapa nchini, wajikaze warudi makwao, especially tarehe 24 ikifika ya mwezi huu ambapo itakuwa ni siku ya Ijumaa sensa ikifanyika. Sensa ni jambo muhimu kwa nchi, ndiposa inapata kujipanga namna ya kugawa mgao kwa pesa serikali kwa ajili ya maslahi ya kijamii na maendeleo ya sehemu husika. Kwa hivyo tujibidisheni kama watu wa Lamu, tuje katika makazi yetu, katika makao yetu, ili tupate kuhesabiwa na tupate kujulikana hesabu yetu ya ukweli ni gani, ndiposa mipangilio ya kimaendeleo ya kiserikali ije vizuri kwetu.